hii room wanalipia ni ya watoto wetu. Mbona waja hata mjaweka kata ni kuadiliza? Ah, usiku wanawafunika vizuri na wanglinda vizuri. Na unawapea chakula? Ya, chakula nawapea. Utaacha hii tabia? Hii tabia nimewacha leo. Nimeacha kabisa. Hata huyu nataka kumpeana, kunitafute mzazi wake nimpeane. Kuna mtoto wangu bila anakaa tu shida. Ni kama hata hauwapati malazi. Nisamehe, nisamehe. Nadhani imekuwa funzo, utairegelea kitu kama hii tena. Imekuwa funzo kabisa. Watoto wetu ni kama ujui uchungu wa kuzaa, si ndio? Imekuwa funzo, mnisamehe. Nataka ushike barabara saizi. Uandamane na huyu mtoto. Uende upeane mtoto saizi. Naenda kupeana. Ama ni kurudisha ambavyo ndio umekuwa. Naenda kupeana mtoto. Ona anakula nyasi. Zipora. Si ulisema uwezi toa mtoto wangu niende kwenye naenda. Ona sasa unakula nyasi. Ona venye watu wanakuangalia. Kumbe hiyo ndo kazi yako yenye wewe unafanya. Sasa utatoa mtoto wangu, utatoa ndo uache kukula nyasi. Daktari kwanza muongezee kukula nyasi. Kwa nini binadamu kula nyasi? Kumbe pia alikuwa na vinyali, alikuwa anasema hivyo, kumbe anaweza kula nyasi hivi. Hello hello guys, manze, welcome to Msafiri Show guys. Kama kawaida, mnajua kenyewe tunafanya, mnajua kenyewe tunafanya guys manze. So guys, mnajua tuko na kibarua, bado hatujapata mtoto hii manze, but daktari alisema atatusaidia kila kitu, tutapata mtoto hii. So leo tumeitwa hapa hivi na sister ya Zipora, akaniambia nikuje na Golda. So ukoje? Niko poa. Uko poa? Yeah. Golda ukoje? Niko poa. Uko poa? Sawa. So umeelewa, umetuita akasema sijui kuna shida kwa nyumba. Shida ni gani? Nimeita huyu akuje. Kwanza huyo ni nani? Huyu ni daktari wangu. Mbona umekuja naye? Mwenye ananisaidia niweze kupata mtoto wangu. Juzi Pora alisema hawezi toa mtoto wangu kwa sababu ako na connection. Na sasa niko na huyu daktari. Lakini naomba tafadhali usaidie dadangu. Jana juzi alikuwa anakula nyasi na leo pia hizi ongea amekuwa bubu. Tafadhali utusaidie. Mimi labda niongee na daktari wangu kwa sababu Zipora alisema hizi regesha mtoto wangu. Mimi niko na shida na mtoto wangu. Akiniregeshea mtoto wangu nitamregesha akurudi sawa. Basi unaweza ongelesha daktari wako aone vinyo anaweza fanya. Kwanza waje nikuulize, unajua sister yako anafanya kazi gani? Ni kazi ya kuuza, aliniambia. Ati anachukua watoto na wanauza. Unajua mahali anapeleka hao watoto? Sijajua. Hakuniambia. Mnaishi naye? Tunaishi mbali. Hatukai karibu. Hamkai karibu unamaanisha wewe unakaa mbali na yeye ama? Na yeye pia anakaa mbali na sijajua. Aliniambia tu, nilisikia tu venye alishaanza kupoa bubu ndo nikajua ati anafanya biashara ya kuuza watoto. Akitafadhali msaidie. Mimi nataka mtoto wangu, niko na uchungu sana na mtoto wangu. Alichukua mtoto wangu, aliuziwa mtoto wangu, mimi sijui kwenye alipeleka. Na nikajaribu kumuongelesha Zipora, nikamwambia Zipora regesha mtoto wangu, Zipora regesha mtoto wangu, akakataa kunisikiza. Sasa mimi nataka mtoto wangu nirudi naye nyumbani. Wewe unajua mahali anapeleka hao watoto? Sijajua, hajanieleza. Basi sinaweza muongelesha Zipora. So unaweza kuwa tu vizuri na uongeleshe hawa alafu wa nini? Wakurudishe upeleke useme penye watoto wako? Mimi niko kazi. Mimi niko kazi. Huyu yako kazi yeye. Okay. So maybe sasa huyu anataka kumpea mtoto hii ndio. Arudishe sister yako akuwe sawa. Okay, na ni kiburi yake ndiye imemfikisha hapo. Ni kiburi yake. Ana kiburi huyu mama. Ana kiburi. Kiburi yake imemfikisha hapo. So daktari, umejua mahali mtoto wako? Nimeangalia kwa kio. Lakini ni kama punishment tu. Hii ni punishment na kwa wengine ambao wana kiburi kama yeye. So unaweza tupeleka huko? Yeye mwenyewe ndiye atawapeleka kwa maana anajua. Ni kiburi ilikuwa imefanya amekataa kusema. Sasa tupeleka aje huko na ongei. Sasa hapo lazima nishughulike. Na lazima wagharamike gharama yote ambayo imetumika. D
dada yangu. Lazima mkaramikie ndio dada yenu arudi sawa, maana mtoto nishajua mali yako, lakini jia kiburi yake lazima mkaramikie. Waridi kugaramia? Eh, ni kuwaridi kugaramia. Ndo akuwe sawa. Unaonaje? Kwanza unajua kwenye mtoto wangu Zipora alipeleka? Sijui, hajaniambia. Sasa wewe, sasa huu Zipora si ni dadako? Mko ujui biashara yenye amekuwa akifanya? Najua. Nimejua tu, nimesikuja kusikia juzi juzi ati hiyo ndio biashara yenye anafanya. Mimi nataka mtoto wangu ndio aweze kupona. Kama haizi niregesha mtoto wangu, tutamwacha hivi hivi. Mtoto yangu. Mtoto nishaona mali ya ipo. Sasa wewe tulia. Ako sawa kabisa, iko hai. Yuko sawa kabisa. Nishamwangalia kwa kio, yuko sawa. Lakini nimeamua kuweka hali hii ikuwe kama funzo kwa wengine wote kama yeye. Lakini lazima mjue mtakaramikia. Mtoto yangu, taja gharama yoyote ambayo utahitaji ndio arudi vizuri. Sawa. Mimi nilikuwa nataka kama 1100 hapo. Si mbaya. Tafadhali. Hiyo 1000 ni mingi. Si unaweza nikatikwa 50,000 tafadhali? Hapo labda uongeze kitu. Jumi mtoto wangu alikaa na yeye miezi mingi sana. Siku anajua kwenye mtoto. Alafu tulisumbuana. Nilimbembeleza sana niregeshe mtoto wangu. Hakuwa anataka. Mimi mkitaka apone ni mnipe hiyo pesa yenye nataka. Akipata hiyo pesa ni mingi. Uwezi chukua hata 50, 60 basi. Kundi unafanya kazi gani kwanza? Niko na M-Pesa tu. Hauwezi kuwa umekosa hiyo pesa. Kuna ups and downs kwa kazi, tafadhali dadangu. Tusaidiane tu. Na unanitumia yote sasa hivi? Sawa basi. Acha nijaribu. Dadangu umekubali hiyo. Si mbaya. Ni haki yako. So umekubaliana ngapi? 1050. Uko nayo? Acha nijaribu nikae namba. Mefika? Jina ni Godu. Godu. Okay. Sawa, asante. Ametuma. Mtoto wangu meridhika nayo. Lakini paka nipate mtoto wangu. Nimekwambia mtoto yuko sawa. Nimeangalia kwa kio. Wacha nifanye kazi yangu sasa. Kazi ambayo ilinileta. Zipora. Taja majina yake mara tatu. Taja Zipora mara tatu mfungwe. Zipora. Taja hapa ndani. Zipora. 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 Zipora na kufungua. Juba. Zipora. Juba. Na kufungua. Zipora, ongea. Dada yako amerudi. Esther. Ya, naam Zipora. Kwaje? Niko vizuri. Asante. Asante mama yangu. Aki. Pole. Aki nisamee pole.
Nisamee. Nimekusamee. Nimekuheshimu daktari. Nimekuheshimu, mnisamee. Utaacha hiyo tabia? Nitawacha. Na mtoto wangu ulikuwa umempeleka wapi? Mtoto wako utapata. Zipora. Ndiyo niko. Nataka ushike barabara saizi. Mm. Uandamane huyu mtoto. Mm. Uende upeane mtoto saizi. Naenda kupeana. Ama nikurudishe ambavyo ndio umekuwa. Naenda kupeana mtoto. Ndugu yangu. Mm. Nimemaliza kazi. Mm. Ukipata mtoto. Mm. Nipigie. Mm. Nishamaliza yangu. Mnaweza ongea. Mkakunywa chai. Mkimaliza mwende. Mwandamane mwende mleta mtoto. Umenisikia? Ndiyo. Kiburi kwaje? Nimekuheshimu. Nimekuheshimu tena imenifunza sana. Sitawahi kufanya kitendo kama hicho. Nini? Sitawahi rudia. Nimewaheshimu sana. Mnisamee. Nitakusamea wakati umepata mtoto. Mtoto nitawapeleka. Unajua penye ulicha mtoto? Ninajua. Basi utatupeleka ndio wasikufanyie hivyo tena. Sawa? Ndio. Okay. Haya. Mtoto wangu. Ulize maswali yote ambayo ulitamani kumuuliza saizi. Mimi nimemaliza yangu nenda. Make sure unanipigia simu. Sawa. So, utatupeleka hadi mahali mtoi yako. Ndio. Na hiyo tabia utawacha? Nitawacha. Mshua? Niko shua. Niko shua, nimepata funzo. Si kupenda kwangu ni vile maisha ni magumu. Sasa hiyo ndio kazi niliona naweza pata nayo mapato ya siku. At least pia mimi najikimu kimaisha. Lakini sasa nitawacha. Nimeona kifo. Umeona mali pesa iwezi kukupeleka? Nimeona. Pesa si kitu. Umeona venye umekuwa na aibu katika kijiji? Nimeona. Mimi nimekuja hadi kwako. Hata sijaamini, sikuwa najua inaweza fanyika hivyo. Sikuwa naamini kama inaweza kuwa hivyo. Lakini nimeamini. Hata dadangu namshukuru sana. Juu kama si wewe, sijui ningekuaje. Nimeamini kumbe unanipenda. Sawa. So wacha utatupeleka hadi mahali mtoto wako, tutamchukua. Then pia huyo ana mtoto wake. Ndio. Sawa. Ndio. A few moments later. Hapa ndio kuna dana watoto. Ni huku. Kwenye hapa huko na mali ya kuleta watoto. Na huku ndio huwa nawaleta. Si kupenda kwangu. Unawalisha watoto? Kuna chakula wanapewa. Na hiyo wana wanafanya vizuri? Si vizuri. Mimi wana si vizuri. Si vizuri? Ni hapa? Ndio ni hapa. Mama, Sasa hii pia kwa hapa. Walikuwa safirishwa next week. So kuna kuna safirishwa kwa ndawa. Kuna mali wanapelekwa, kuna mkubwa wangu anawapeleka mali. So wakipelekwa huko wanaenda kununuliwa na wazazi wengine. Wenye wao watu wenye wa Mungu ajawabariki na watoto. Sasa ndio huwa wanachukua. Mtoto dawa. Mbona hata mtoto hizi nikumbuka? Atakukumbuka. Ni vile yani ile chakula. Chakula tunampea lakini huwa tunampea ile dawa ya kulala ndio asisumbue. Mtoto wangu anafaa kwenda hospitali saa hii. Hata nywele mwezi mwenyewe. Hata nguo kuosha. Akiwakishaenda huko wapewe mzazi. Sasa ndio huyo mzazi anaanza kujumuika kama mwenye mtoto sasa. Mbona ukaanza kufanya hii kazi? Ni vile maisha ni ngumu, imagine. Sasa unaona mamu vile anataka tumtumie pesa kila wakati na wewe peke yako unachoka. Niliona nifanyie kazi. Watoto watu hivi. Niliona nifanyie kazi nisaidie sister yangu juu nyumbani mahitaji ni mengi na ni yeye peke yake. Sasa kama huyu mamake anajua kwa wapi? Nisamee umepata mtoto wako. Sasa huko hii condition hata ni mbaya. So hii rumu mekombwa ni ya kuweka watu wetu. Hii rumu wanalipia ni ya watu wetu.
Mbona waja hata mjaeka kata ni kuadiliza? Ha, usiku wanawafunika vizuri na wanginda vizuri. Na unawapea na chakula? Ya, chakula nawapea. Utaaji utabia? Hii tabia nimewacha leo. Nimeacha kabisa. Hata hui nataka kumpeana, kunitafute mzazi wake ni mpeani. Kuna mtoto wangu vina nakatu shida. Ni kama hata au wapati malazi. Nisame. Na nani imekuwa funzo utairegelea kitu kama funzo, hii tena? Imekuwa funzo kabisa. Mbisa watu watu ni kama uji uchungu wa kuza, sindio? Imekuwa funzo mnisame. Haki na kuomba, usiambie wakina mamu. Unajua mamu wako na pressure. Simuambia. Na wewe wache hii tatu. Nimeona kini tabia ni mbaye. Niko sawa, sasa nimepata mtoto wangu. Kwa ujaijua kama sisaka na kina ngezi? Sijaijua. Na nimejulia leo, lakini... Hii kazi unafinda bidu umeacha. Usipoacha ndakwa mtakupeleka kwa wazazi. Mtawacha hii kwa siri yetu waki. Ukeep hii secret. Sitarudia, nimeiacha kabisa. Nimesikia kwa saa hii tu. Lakini ukirudia tutapambana na wewe. Nimesikia. Unajua na pesa yenyewe, kuna pesa yenyewe umetuma? Oh, sijajua. Kuna pesa umetuma? Eh, kuna pesa nimetuma saa hii. Unajua saa hizi na vinyi biashara ni mbaya. Haki unisamee. Najua saa hii kazi iko chini, hata umekuwa ukiniambia kazi iko chini. Unisamee sana. Sasa kiburi imerudi chini kabisa. Nimeheshimu saa hizi. Mimi niko sawa. Asante sana, nimepata mtoto wangu. Mimi mwenyewe nimekuwa nikilia sana siku mingi. Mimi nashukuru na nashukuru sana kwa daktari, hata wewe pia Msafiri. Jusizali kama ingekuwa bila nyinyi ningepata mtoto wangu. Huyu mama sijui ningeweza kumfanyia nini kama siyo daktari. So daktari amefanya kazi mzuri, amefanya sana, hata nitawaita chai nyumbani. Na nyama. Daktari mbuzi. Sasa hii you can smile na. Si ndio nimeona mtoto wangu. Mpewa chakula? Hata nafaa kumpeleka hospitali. Nafaa kupeleka hospitali huko kwenye walikuwa wanalala. Hapana. So hata huyu unajua mzazi wake? Sio utampelekea. Utampeleka. Utampeleka kwa mzazi wake. Utampeleka kwa mzazi wake. Sawa. Hata wewe nakushukuru sana Msafiri juu. Watu wengi wanajaribu kufuatilia watoto wao na hawawezi faulu, lakini wewe umeweza. Umefanya hata mimi sasa naenda kuachana na hii kazi, nitafute kazi yenye naweza fanya. Nakushukuru wewe pia. Nitakuwa funzo kwa watu wenye ni kama yeye. Sidhani kama kutakuwa na shida nyingine kama hiyo. So pesa sio kila kitu. Unajua yeye aliona juana pesa, yeye akaona waje atafute daktari. Sasa unaona, juu ulikuwa unasema uko na sijui nini, yeye akaona atafute daktari na daktari amemsaidia. Na kama sio yeye, hatungejua hii story yote. Si ndio? Ndivyo. So utawaacha hiyo tabia. Nimewaacha. Sasa sote tabeba huyo mtoto. Wazazi wako wako mbali? Wazazi wake nitawatafuta. Nione vile naweza mfikisha kwa. Sawa basi poa. So guys, hivi ndio kumekuwa mazee tumepata mtoi. So daktari ametusaidia tukapata mtoto, kama sio yeye hiyo mtoto angepatikana mazee. So amefanya kazi poa mazee. So stay tuned mazee, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. So huyu mtoto mwingine mtamtafutia mzazi wake pia aende akae na mzazi wake. So ukirudi hiyo kitu tena utapata cha kutema kuni. Poa? Nivo. Eh? Nivo. So guys, bye.